Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima doctrine za Balaam zishindwe. Watu wale wanatumia vipawa kufanya biashara. Tuliona Balaam aliona hawezi kuacha mali ya Barak. Because Barak alimwambia, I will reward you handsomely. Barak, Balaam, alikuwa nabii wa Mungu kutoka Mesopotamia. Lakini akashindwa kujizuilia greed yake. Na kuna watu wanatumia vipawa vyao kwa sababu ya tamaa, they scheme through the word of God. Na kwa sababu watu wengi hawajisomei Biblia, wanakaa kama watu, vifaranga wa ndege. Mashaa ikuwa na kifaranga wa ndege, anafunguanga mdomo akiwa amefunga macho. So kile atawekewa kwa mdomo ndicho atakula. Hajui? Praise the name of the living God. Hata akipewa sumu anakula. Uzuri ni ya kwamba mama yake ni mzuri. Sasa shida watu wamekuwa wabaya. Wengine wangetaka kukutumia vibaya, wapate kile wanataka. Hawana haja na hatima yako, enda uangamie. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nikwambia kuna jamii moja nilikuwa naomba nayo hapa, walienda mahali akanunua maji. Walipokuja Mungu akawakemea usiku. Ha? Kwa sababu ya kuchukua kitendo kama hicho. Unajua vitu zingine, they take a lot of discernment. Test every spirit. Because not every spirit comes from God. Ni wapi imeandikwa Paul alikuwa anauzia watu maji? Ukasoma. Praise the name of the living God. So, kujisomea neno kunafanya mtu akose kuwa infant. The Bible says, Ephesians 4:14 tumesoma, then we will no longer be infants. Bwana asifuwe sana. But, ninajua hapo juu inaongea juu ya the fivefold ministry, will also come back to that. Number two, huwa tunakuwa kwa sababu ya the ministry of the Holy Spirit. We grow because of yielding ourselves to the ministry of the Holy Spirit. The Holy Spirit, the Bible says, He'll guide you into all the truth. He'll take what is mine and He'll give it to you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ninajua ya kwamba wengi hapa ambao wameshawahi kujiachilia kwa Roho Mtakatifu, kuna mambo ameshawahi kukufundisha. Epistola ya Yohana inasema ya kwamba the anointing that you have received is able to teach you. When the Holy Spirit releases and the unction, that unction of the Holy Spirit, kuna mara nyingi hata hapa ninahubiri na mtu anakuambia, apostle, mambo haya unaongea Roho wa Mungu alikuwa amenifunulia. Maandiko hata haya umesoma nilikuwa nimepatiwa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu. Na anaweza kukuongoza kwa ukweli wote. Praise the name of the living God. 1 John chapter 2 and verse 27. 1 John chapter 2 and verse 27 inasema, as for you, the anointing you received from Him remains in you. And you do not need anyone to teach you. But as His anointing teaches you about all things, and as this anointing is real, not counterfeit, just as it has taught you, remain in Him. Praise the name of the living God. There is an anointing that teaches. Okay, hapo lazima ujue wakati John anasema ya kwamba you don't need a teacher. It is because he was dealing with false teachers. Lazima uwelewe pia context ya kwamba he was addressing, praise the name of the living God, something, diyo akasema you don't need someone to teach you. Bwana apewe sifa. But basically, you need the ministry of the Holy Spirit, but you also need a teaching priest. Praise the name of the living God. Lazima ukubali kukaa chini ya mtu ambaye anaweza, ambaye amepewa huduma ya kufundisha. The teaching priest grace is a grace. It's not just about going to school in a theological college, which is very important.
Praise the name of the living God. Because when you go to a school, it teaches you the best principles of biblical interpretation and other things. You learn the Bible history and many other things. But there is a grace to teach. Hiyo neema, unaweza kufundisha watu wakubwa waliosoma, wale hawajasoma, unaweza kusema kwa neema, mwingine hata kama hashiki maneno vizuri, Roho wa Mungu, because there is a grace, anamsaidia kuelewa vile unavyosema. Praise the name of the living God. Na wewe ambao umepatiwa hiyo teaching grace, praise the name of the living God, unakuta ya kwamba na wewe kuna vile Mungu huwa anakuhudumia. I remember when I got into ministry, because sikuwa najua kuhubiri, niliambia Mungu umeniita kwa huduma, nitakuwa ninahubiri nini? Nikafunga siku saba. Katika siku ya saba, I was reading the Bible. Na nikasikia Mungu amefungua mawazo yangu to understand the Bible from Genesis to Revelation, just from the natural. I have written a book on learning from the natural. The Bible says that Jesus speak nothing unless in parables. Nikaelewa Biblia kama vile unaelewa tu kwa njia ya kawaida. Yesu alitumia mambo ya kawaida. Na nikasikia kuna jambo limewekwa ndani yangu la kuelewa neno la Mungu. Praise the name of the living God. Hiyo ni zaidi ya kusoma. Hiyo ni zaidi, it's a grace. Praise the name of the living God. The Bible says in the book of 2 Chronicles chapter 15 and verse 3. When you sit under a teaching priest, anakusaidia kujua Mungu wa kweli na njia zake. The Bible says, for a long time, Israel was without the true God, without a priest to teach, and without the law. Praise the name of the living God. Hawakuwa na Mungu wa kweli, kwa sababu hawakuwa na kuhani afundishaye. Unajua, kuwa na Mungu wa kweli, sio opposite ya kuabudu miungu mingine. Kuwa na Mungu wa kweli ni kuwa na Mungu ambaye anakupatia matokeo na anafanya ahadi zake ziwe real katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Because vile umefundishwa, unaweza kuwa umefundishwa, lakini kama ule Mungu uko naye, sio kwa kuwa unaabudu miungu mingine, lakini kana kwamba Mungu wako atendi. Bwana asifiwe sana. Sasa kuwa na kuhani afundishaye kuna kusaidia kujua the true God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unajuana na Mungu wa kweli. Unajua njia zake. Unafundishwa kanuni zake. Praise the name of the living God. Za ufalme wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. A teaching priest. Praise the name of the living God. Na Biblia inasema ya kwamba wale tunaofundisha. Yeah? Because Biblia inasema katika kitabu cha Hebrews chapter 5 and verse 4 ya kwamba hakuna mtu anaweza kuchukua hii heshima juu yake. Ni Mungu anakuchagua. No one takes this honor upon himself. He must be called by God, just as Aaron was. Hawezi kuchukua heshima hii juu yako. Ya kwamba nataka kuwa kuhani afundishaye, hapana. Ni Mungu ambaye anakuita. Ni Mungu ambaye anakupa neema. Na mimi naweza omba hii neema iwe juu ya kila mchungaji, ili ukaweze kulisha wale kondoo Mungu amekupatia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lazima uombe, because the Bible says in Hosea chapter 4 and verse 6 ya kwamba my people perish because of lack of knowledge, but also the priests have rejected knowledge, and so I will reject them. Hosea chapter 4 and verse 6, my people are destroyed from lack of knowledge. Imagine ni watu wa Mungu, na Mungu anasema ni watu wangu, lakini wameharibiwa kwa sababu hawajui. Because you have rejected knowledge, and I also reject you as my priest. Because you have ignored the law of your God, I will also ignore your children. That means Mungu anasema, kwa nini nyinyi makuhani muna reject knowledge? Because nyinyi ndiyo muna niakirisha. Na mukifundisha watu vibaya, wataenenda kwa njia mbaya. Hawataona matokeo. Hawatajua Mungu wa kweli. That is why in the book of James chapter 3, from verse 1, inasema walimu watakuwa na hukumu kubwa
watakapoenda mbele za Mungu. Not many of you should presume to be teachers, my brothers, because you know that we who teach will be judged more strictly. Yeah? Ya kwamba musitake kuwa walimu wengi kwa sababu wale ambao wanafundisha hukumu yao. Hebu tupatie na amplify that verse 1. Inasema, not many of you should become teachers, self-constituted censors and reprovers of others, my brethren, for you know that we teachers will be judged by a higher standard with a greater severity than other people. Thus we assume the greater accountability and the more condemnation. Praise the name of the living God. Kwa sababu sisi ndio tunaweza kuonyesha njia ya Mungu ya kweli, ama tufanye wengi wakaweze kupotea. That is why I pray for myself. That is why I dedicate myself even to study the word of God. Why? Because it is a responsibility ambayo nimepatiwa na nitahukumiwa. Kama nilitumia hii ofisi nikapotosha watu. Kama nitatumia hii ofisi na hiyo neema ya ukuhani, because it is a grace. Na ndio huwa inafanya sometimes watu wengine wanasikizwa mpaka unashindwa, hawa wanasikizwa kwa nini? It is a grace wamepewa. Na wanaweza tumia hiyo neema vibaya. Praise the name of the living God. So you need a teaching priest. Bwana asifuwe sana. Ambaye anaweza kukufundisha ukweli wa neno la Mungu. Na yule mtu anakufundisha, anadetermine utaenda ubali gani. Tunaona in the book of Acts ya kwamba kuna watu walihubiriwa na Apollos. Baadaye Paul akakuja, akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema, sisi hata kusikia kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Akasema, kwani mlibatizwa ubatizo gani? Akasema, ubatizo wa Yohana. Akasema, si hata Yohana alisema kuna mwingine atakuja nyuma yake na atabatiza na Roho Mtakatifu na moto. Akaenda akawabatiza, akawawekelea mikono, wakapokea Roho. Tofauti ni gani? Apollos alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa limited katika kufundisha kwake. Nao wale alikuwa anahubiria wakawa limited. Do you know how many people today are limited because of the teaching priest? Because wale wanaowafundisha wao wenyewe kuna kile kiwango wamefika. Na uwezi peleka watu mahali ambapo wewe mwenyewe hujafika. Praise the name of the living God. Thank God today. To me, I see like the church walls, church without walls being so divine. Ya kwamba tuko hapa, nikikutana na watu wengi, ni makanisa tofauti, lakini wanapokea neno la Mungu kutoka mahali hapa. Na sisi Mungu tunajua kwamba ametuita, ametupatia nafasi kama hii, tukahudumie mwili wa Kristo. And it is a great privilege Mungu ametupatia to serve the body of Christ through teaching. I don't take this for granted. Praise the name of the living God. I pray for myself. I commit myself. I trust God even for more grace. Kwa sababu it is a responsibility ambayo Mungu ametupatia tukaweze kusikizwa na wengi ambao wanaweza kusaidika. Sio lazima wakuje hapa in person, hata hawatawahi kuwa washirika wangu. But it is an assignment, because Mungu ako na haja ya watu wake wajue ukweli. And that is why when I'm teaching I use so many scriptures, kwa sababu they are in your Bible. Doesn't matter your denomination, the Bible is one. Na ujue hii Biblia, kuna wakati kuna watu walikufa kwa sababu haikuwa itafsiriwe. Shetani alipigana Biblia miaka mingi sana isiingie mikononi mwa mtu wa kawaida. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because Shetani alikuwa anajua hii Biblia ikishikwa na mtu wa kawaida atajua ukweli, na ukweli utamweka huru. Atakuwa jitu ambalo haliwezi kuzuiliwa. Hey! Thank God for social media. Thank God for media. No wonder God spoke to me. And technology. Mimi nipo, Mungu aliponizungumzia akaniambia niingie kwa media. Our church had less than 100 people. Mimi sikuwa nimelipa nyumba miezi tatu. Mimi sikuwa na radio ama TV.
Lakini Mungu akaniambia ingia kwa media. Nikauliza Mungu naingia kwa media? Mimi sina nyumba, sijalipa nyumba, sina radio, sina TV. Mungu akaniambia niko na pesa ambazo sio za kununua ma radio na ma TV. Ni za kufanya kazi yangu. And the king's business requires haste. Nilianza na radio program ya dakika 15 ndio tungeweza kulipa. After few months nikaingia 30 minutes. After few months nikaingia kwa radio nyingine. After sijui 2-3 years nikaingia kwa TV ya Sayali. After some time nikaingia kwa NTV. After some time tukawa na TV yetu. Tukawa na radio yetu. Hey, shakabaganda. Rekabaganda. That is why to me being in media, it is a pure calling. Praise the name of the living God. That is why tunaitreat kwa njia ambayo itamletea Mungu utukufu. Wengine wanaweza kushangaa, kwa nini apostle haitishi sadaka kila wakati? Kwa nini haweki mpesa? Okay, sina shida ya kwamba kila mtumishi wa Mungu kuna vile Mungu amemuita. But when I know how God spoke to me about media, na akaniambia atanipatia pesa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na unajua sometimes, katika haya maisha na mwito, ni vizuri kuwa kama Elijah. Elijah kule mlima Kameli, baada ya manabii wa Baali kushindwa kuitisha moto, Elijah aliwaambia, mimi kabla sijaitisha moto, nataka juu ya hii dhabihu mchimbe mitaro. Mweke maji kwa mitaro. Alafu mumwagilie hizi kuni ma. Elijah kwa ufupi alikuwa anasema, sitaki mtu awe na shaka ya kwamba hii ni Mungu ametenda. Praise the name of the living God. Sometimes it's good to dig trenches in your life. Unafanya mambo kwa njia ambayo hakuna mtu atakuwa na shaka ya kwamba ni Jehovah ametenda. Hey! Chimba mitaro. Wacha maji iwekwe. Ndio moto ukishuka, watu waseme ni kuni zilikuwa zimekauka. Watu waseme umengojea jioni, kuni zako zimekauka, ndio zimewaka peke yake. Elijah akasema, mimi sitaki mtu awe na shaka. Sometimes simama kwa njia ambayo kila mtu akiangalia maisha yako, you are going to be a living epistle. Hey, that God can do it because he is a mighty God. He is a mighty deliverer in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Tunajua ukweli kwa hizo njia tatu. Tunajua ukweli kwa sababu ya kusoma neno la Mungu. Tunajua ukweli kwa sababu kuna there are so many things I teach because I'm quickened as I read the word. And also when the ministry of the Holy Spirit comes, he is going to use the richness of the word in me. And there are things, there are principles that I teach. And they are part of my life. Na hakuna mtu anaweza kuniondoa pale. Mimi huwa nasema sacrifice, mimi si kufundishwa na mhubiri. Mimi ni Mungu alianza kuniambia chukua kitu fulani toa. So hata kama kuna watu wamekuwa manipulated, I don't care. But I know God can lead you like the way he led Abraham and he told him to give Isaac. Praise the name of the living God. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeshai, siniwaambia testimony, nimeenda mpaka Dubai. Na nimeuza gari, nimeenda kununua gari, naingia kwa duka, nimechagua gari Dubai. Four wheel, saf, kuingia kulipa. Mungu ananiambia usinunue gari. Kurudi hapa, Mungu akaniambia toa hiyo pesa yote. Nunua shamba ya kanisa. Nikakaa miaka 4 bila gari. Praise the name of the living God. Hallelujah. Today kama kuna grace Mungu ametupatia kwa hii ministry, ni grace ya rand. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu wakati Abraham alitoa Isaac, Mungu aliapa, akamwambia na wewe kukubariki, nitakubariki. Praise the name of the living God. Lazima uwe na mambo ambayo hauna shaka ya kwamba hii ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Sio tu kusikia nimesikia kutoka kwa wahubiri. The ministry of the Holy Spirit, it is important. It confirms the word
And even what we have been taught, the Holy Spirit can establish those teachings and principles in your life. Praise the name of the living God. Receive the ministry of the Holy Spirit that you may grow in the mighty name of Jesus. Wacha ni kuambie, mahali huduma ya Roho Mtakatifu inakubalika, watu huwa wanakuwa haraka. Praise the name of the living God. Kwa sababu kuna vile wanafundishwa, wanafundishwa kuomba, wanafundishwa kufunga, wanafundishwa discipline katika maisha yao. Me, I remember when the Holy Spirit was teaching me how to pray. Ningeenda kuomba, ninaambiwa hapana. Sema kwanza unaomba masaa mangapi. Praise the name of the living God. Nasema niko hapa 3 hours. Ninaanza, ninafikiria sasa vile, nimesema 3 hours, itakuwa open heaven. Kuna kauka, nangangana. Ninasikia ni kama bingu imefungika, ninangangana. Nitapata breakthrough pale mwisho mwisho. Mpaka nikauliza, kwa nini nangangana hivi? Kumbe kungangana, hata wale huwa wanataka wawe na misuli ya mwili. Wanainuanga vitu muzito wanangangana. So wakati unangangana kushika Mungu, kuna misuli unakuwa naye. Siku moja utaingia mahali pamekauka, bingu zitafunguka. Utakaa ni kama umekuja na kifunguo, pa! Uwepo wa Mungu unashuka. Kwa sababu na wewe ulifundishwa. Nikafika mahali ningeingia maombi kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Naambiwa sasa enda maombi kama kazi. Wengine wakiingia kazi, anza asubuhi mpaka jioni. Unafundishwa. Kuomba sio rahisi. Ndiposa unaona kuna watu ungangana. Lakini nasema ungangane mpaka uwe na spiritual stamina. Praise the name of the living God. Unakuwa na stamina. Ili hata ukifika mahali watu unasema hapa ni pagumu. Unatoboa. Praise the name of the living God. Receive the ministry of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Rika baganda bashanda. Can somebody tell the Holy Spirit, I welcome you, Holy Spirit. Tell the Holy Spirit, you are my teacher. You are my guide. In the mighty name of Jesus, you are my helper. Guide me into all the truth. In the mighty name of Jesus, help me to grow up in my salvation as I eat the bread of the word. In the mighty name of Jesus, you are the water. In the name of Jesus, that the living water that flow from my belly, in the mighty name of Jesus, hata nikikula huu mukate sitakaukiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ambaye nikikunywa huyo Roho Mtakatifu anafanya ule mukate uwe na ufunuo. Unisaidie katika maisha yangu katika jina la Yesu. Oh, invite the ministry of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. We need the ministry of the Holy Spirit that we may continue to grow in the name of Jesus. Praise the name of the living God. You need a teaching priest. It's only that many times you may not be able always to mention the people whom you have learned from them. But there are also many things that I teach that I have learned from others. Praise the name of the living God. Kuna mambo mengi ambayo nimesikiza kutoka kwa makuhani wengine. Kwa sababu hakuna mtu amepewa kila kitu. Na hii mambo ya Mungu uzuri wake haina copyright. Juzi tulikuwa na ndugu mmoja akaniambia, unajua apostle, sasa ukienda mahali fulani uhubiri message fulani, wanaweza kusema umenikopi, lakini mimi nilikukopi nikaenda hapo nikahubiri mbele yako. Bwana asifiwe sana. Haina copyright. Unaweza kuisikia, uishike vizuri, na kwa sababu Roho wa Mungu. Kwanza Roho wa Mungu anakusaidia kuchunga mafundisho. Sijui kama unajua there are people who post mafundisho hata kwa social media. Hizo pages huwa una search kwa Google. Do you know even cults, they post their teaching? Devil worshippers, they post their teaching there. So sio kila kitu unaweza kutoa kwa Google alafu kuja kufundisha. Praise the name of the living God. Na sio kila kitu tasikia kutoka kwa kila mtu anafundisha na wewe uchukue useme nitafundisha hii. Lazima uwe na kichungi chako. Kwa sababu uko na msingi mzuri wa neno na uko na Roho Mtakatifu. Sasa nakusaidia ni nini ya kuchukua, ni nini ya kuachana naye. Praise the name of the living God. May God continue to raise teaching priests
Oh, wapendwa, tunahitaji makuhani wanaofundisha. I release an impartation of the grace of teaching. Oh my God, si Mungu ainue wengi wenu mafundisho kama haya na nyinyi mtapelekea wengine katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu neno la Bwana halina copyright. In the mighty name of Jesus, hata wale wanaofundisha walijifundisha kutoka kwa wengine, na wakati mwingine pia Roho Mtakatifu anatufundisha. Wakati mwingine tunasoma neno tunapokea direct revelation. In the mighty name of Jesus, receive the grace of teaching. Praise the name of the living God. We need a teaching priest, but nimesema teachers lazima wawe very careful. Biblia inasema you be judged most strictly. Utaulizwa ulifundisha watu nini? Kwa nini haukuambia hii? Na ulijua hii ni ukweli? Kwa nini haukuwakemea? Because hauku unataka watoke kanisani yako. Ulikuwa unataka uonekane ni mzuri. Huh? That is why Paul said, I have taught you the whole counsel of God. Hakuna kitu nimewacha. Diposa Biblia inasema neno la Mungu linafaa kutumika to teach, to rebuke. Praise the name of the living God. To exhort. Huh? Lakini kuna watu wanapenda tu exhortation. Exhortation. Kuinua tu watu. Lakini kuna mahali unafaa kukemea pia. Mahali pengine unafundisha pia. Praise the name of the living God. Ndio watu wanakuwa na balance katika maisha yao. Sasa nikimaliza. Tumesema mtu anakuwa kupitia ukweli, ukweli wa neno, huduma ya Roho Mtakatifu, makuhani wafundishao. Sasa baada ya kupokea huu ukweli, jambo la muhimu sana ni kile ambacho utafanya na huo ukweli. The Bible says in the book of James chapter 1 and verse 22. James chapter 1 and verse 22. The Bible says, do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Praise the name of the living God. Let's continue. Anyone who reasons to the word but does not do what it says is like a man who looks at his face in a mirror. Then, and after looking at himself, goes away and immediately forgets what he looks like. Neno, tunapatiwa mfano wake ni kama kio. Na mtu ambaye hatendi neno, ni kama mtu unasimama kwa kio, unajiangalia, unaona uko na uchafu, nguo yako ni chafu, lakini ukiondoka pale, haujipanguzi, unasahau, ulikuwa unakaa namna gani. That means when you receive the truth from the Holy Spirit, when you receive the truth from the Word of God, from the teaching priest, the next most important part is how do you apply the Word? Bwana asifiwe sana. Do you know wengi wetu tuko na ukweli mwingi ambao tumeupokea? Kama tungeufanyisha kazi, maisha yetu hayapaswi kuwa mahali yako. Praise the name of the living God. We must allow that right that we have received, the right of God. For the Bible says the entrance to your word bringeth the right and understanding to the simple. We must allow that right to change us, to transform our lives. There is no need for you to receive the truth, and the truth is not changing you. And that is why it is very unfortunate. Yesu alipatiana mfano, nikimaliza, wa the seed of the sower. Anu mfano wa the seed of the sower, alikuwa naongea juu ya neno. Mpanzi alienda kupanda mbegu, lakini mbegu ilikuwa ya neno. Akasema kuna mbegu zilianguka kwa njia, kwa mimba, kwa mawe, zingine kwa udongo mzuri, zikazaa 100%. Lakini zile zilianguka kwa njia, zilikuja zikakuliwa na ndege. Hiyo akasema ni wale wanasikia neno, lakini baada ya ibada, shetani anakuja anachukua neno. We unafikia ni kwa nini shetani mwenyewe akuje kutafuta neno? Ni kwa sababu anajua ule ukweli umeupokea wa neno. Ha?
Wengine hata unasikianga anasema mimi naotanga doto nikiamuka asubuhi hata sikubuki niliota nini. Na pengine ni ministration ya Roho Mtakatifu. Lakini ukiamuka asubuhi hiyo message imepotea, imeibiwa. Kitu ambacho ungefanya kibadilishe maisha yako hata ujui uliona nini. Bwana asifiwe sana. Shetani anakuanga kwa ibada. Ndio ukipokea hili neno, ukitoka pale ni mwizi. I make sure amebeba. Tena ukuji hapa ibada kesho na kesho kutwa na next year but one. Kazi yako ni kupokea. Lakini lile neno hauchukui hatua. You know, if the word of God is compared with a seed, do you know what it takes for a seed to produce fruit? It takes a lot of care. You have to work on it. It does not just happen. So after receiving the word, you know, many people think that the message of the word is the end of the service. Oh my God. There are sometimes you come loaded with the truth, with the right of God. Na mpaka we unasikia hili neno, linafaa libadilishe maisha ya watu. Lakini wale wanapokea hilo neno, hawachu. Kuna neno tu message moja unaweza kuichukua. Uifanyie kazi. Na hiyo message ilete matunda katika maisha yako. Na maisha yako yabadilike. There are messages here. Ninasema this one message is enough to bring a turnaround in my life. If only I can take this message and work on it and make sure that it produces fruit in my life. Praise the name of the living God. Lakini wengi huwa tunapokea ukweli. Roho wa Mungu anatufundisha mambo. Tunasoma Biblia. Unakuja katika ibada kama hii. Unafundishwa mambo ambayo unasikia kwamba hakika haanega yurali ya nani. Huu ni Mungu anaongea na mimi. Wengine hata ukiwa kwa ibada naona machozi inateremka tu. Lakini ukitoka kwa hii mlango, ndio wewe huwa na mahindi na mitungo na miwa. Paka ukifika nyumbani unaulizwa na leo apostle amehubiri nini? Unasema the service was powerful. The service was powerful. Hata nimelia leo kwa ibada. Kwani mfundishwa nini? We, huyo mtumishi na Biblia. Alikuwa na quote scripture hivi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini huwezi kusema ni nini ambayo umebeba, umepeleka nyumbani. Unafaa vile unalianga hapa kwa ibada. Ibada vile huwa tunakukata ukimaliza, unabeba hiyo kilio nyumbani. Unafika nyumbani unakaa chini, unaanza tena kulia. Vile ulikuwa unalia hapa kanisani. Lakini wengi wenu mnajiririsha tu hapa. Kuiridhia tu haha. Na ukitoka hapa nje hakuna kitu. Nitugojea hiyo ibada nyingine. Badala ya ubebe huo ujumbe. You know there are messages that you are supposed to receive. And you program yourself to go to the mountain. Unasema pana hii. Naenda mlimani kutafuta Bwana. Hii lazima nione matokeo katika maisha yangu. Huu mwangaza nimepokea. Lazima ubadilishe maisha yangu. Lazima ubadilishe hali yangu. Lazima nione matokeo ya hili neno. Hey! Don't just be hearers. You can live in deception. That is what Peter is telling us. Rudi hapo 22. James 1:22. You can live in deception. Ya kusikizanga message. James 1:22. Inasema, do not merely listen to the word and so deceive yourself. Do what it says. So anybody who stops at hearing will live in deception. Atafikiria lile neno anapokea limemsaidia. Anafaa do what it says. I want to pray for you that you're going to grow in the name of Jesus. That where you are today is not where you are going to be by the end of this year. Oh my God, in the name of Jesus, you are going to grow in the grace of God. You are going to grow in the anointing
the anointing of God will continue to increase in your life. You are going to grow in the manifestation of His glory. Ya kwamba kuna mambo utadhihirisha. Ah, na ulimwengu utaangalia, utasema, oh, ne uogaiye kaga. Hivi ndivyo Mungu anatenda, that you are going to be a living epistle. Ya kwamba kuna neno utashika, utalifanyia kazi, paka liwe na matunda katika maisha yako. Oh my God.